Habari. Sisi ni MDs. MDs. Leo tutaongelea kuhusu Fedha. sarafu na noti, fedha halali za Kitanzania. Kwanza tutaanza na shilingi 50. Ina pande mbili. Upande wa kwanza inamwonyesha ndugu Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na upande mwingine inaonyesha faru wawili. Hii hapa ni shilingi 1000. Upande wa kwanza unamwonyesha rais wetu wa kwanza, rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na muasisi wa taifa letu, na kuna picha ya ngao ya jamii kwa pembeni. Upande wa pili inaonyesha jengo letu la Ikulu. Nitaongelea shilingi 100. Kwenye shilingi 100, upande wa kwanza wanapatikana wanyama jamii ya swala, na upande wa pili inamwonyesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu. Hii ni shilingi 2000. Upande wa kwanza unamwonyesha simba, picha ya simba. Upande wa pili inaonyesha picha ya jengo la makumbusho yetu ya taifa. Hii ni shilingi 200. Upande wa kwanza inaonyesha simba, na upande mwingine inamwonyesha Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Fedha halali ya malipo ya shilingi 5000. Upande wa kwanza unaonyesha picha ya faru na picha ya ngao ya jamii. Upande wa pili inaonyesha kiwanda cha uchakataji wa madini yanayopatikana Tanzania. Hii ni shilingi 500. Upande wa kwanza inamwonyesha nyati, na upande mwingine inaonyesha sura au picha ya Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Na hii ni fedha halali ya malipo ya shilingi 10,000. Upande wa kwanza unaonyesha picha ya tembo na ngao ya jamii, na picha ya ngao ya jamii, na upande wa pili inaonyesha picha ya jengo la Benki Kuu ya Tanzania. Beauty. Hayo ndo tulioandalia kwa leo, na sisi ni MDs. Kwa heri mpaka wakati mwingine. Amani.